kugundua ile ni dhahabu. Na tutaendelea na yeye pole pole mpaka hata yeye alewe ni dhahabu. We have been having for over 100 years in Kenya. They are taking about 7 years to mature, but the hybrids are 2.5 to 3 years. But most impressive is the yield, that our coconut trees have an average of 30 to 50 nuts a year. The hybrids are expected to produce 250 to 300 nuts. Wakazi wa kaunti ya Bungoma wanaoishi